tunawaelekeza viongozi na wanachama mambo yafuatayo. Moja, amri ya zuio la kutojishughulisha na shughuli za siasa limeelekezwa kwa katibu mkuu na bodi ya wadhamini. Hivyo, viongozi wengine wote na wanachama tunawaelekeza kuendelea na shughuli za kisiasa kama kawaida bila kutumia rasilimali za chama. Ninanukuu amri za mahakama kuu kama ifuatavyo: that the respondent, the registered trustee of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, the general secretary Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, are restrained or prevented from organizing and or participating in any and all political activities pending the determination of the petition. Hivi sasa chama kipo kwenye programu ya kichama ya kuziba mapengo. Vikao hivi viendelee na kazi hii ikamilike kama ilivyopangwa. 2. Chama kinawaelekeza viongozi wengine wote na wanachama, wakati tukisubiri hatua za kisheria ambazo wanasheria wetu wanachukua sambamba na kesi ya msingi, rasilimali za chama zisitumike wakati tunaendelea na hatua hizi za kisheria. Ninanukuu amri za mahakama kuu kama zilivyoandikwa kwenye hukumu: that the respondent, the registered trustee of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, the general secretary of Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, their servants, workmen, agents, and 1920 or whosoever purporting to act on respondent behalf are restrained from utilizing the properties and assets of the party pending the determination of the petition. Viongozi wengine wote na wanachama wajitolee kwa rasilimali zao binafsi kufanya shughuli za kisiasa ili kukamilisha programu za chama ambazo zilitakiwa kukamilishwa. Wanachama waache kutumia rasilimali za chama kama mahakama ilivyoelekeza. 3. Chama kinawaelekeza viongozi wengine wote na wanachama kujihusisha wenyewe kwenye shughuli za kijamii kimaalum kama sadaka ya kujitolea kwa wananchi, kwenda kuchangia damu kwa Watanzania wenzetu wenye uhitaji, kwenda kutembelea vituo vya wenye uhitaji, yani watoto na wazee, na kuwapa faraja, kwenda mahospitalini na kuwapa faraja wagonjwa, kwenda masokoni, kwenye maeneo ya umma kujitolea kufanya usafi, kwenda kwenye maeneo ya umma na kupanda miti aidha ya matunda au ya vivuli angalau ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya taarifa hii. Tupande miti 1,000,000. Kwenda kwenye maeneo ya ibada, misikiti na makanisa, kushiriki na waumini wengine kumwomba Mungu, kwenda kwenye misiba na kuomboleza na wafiwa ili kuwapa faraja na matukio mengine mbalimbali yanayotokana kuwa sawa na kwenye jamii inayowazunguka. Matukio yote haya yaratibiwa na viongozi na wanachama. Kwa wingi wenu muhusike kikamilifu katika matukio haya ya kijamii ambayo yanadumisha umoja na upendo wetu kama Watanzania. Ni muhimu nikafafanue hili. Wakati wa utawala wa kidikteta wa makaburu wa Afrika Kusini, ambapo chama cha kiukombozi cha ANC viongozi wake walishambuliwa, waliuawa, walifungwa jela kama mnavyojua, wakina Nelson Mandela na kina Ahmed Kathrada
ambao walikaa gerezani kwa zaidi ya miaka 27 na viongozi wengine wakina Thabo Mbeki wakakimbia wakati baba yake Govan Mbeki naye alikuwa gerezani Robben Island. Wanachama wa ANC ambao makaburu walilenga, walipokifuta chama walilenga kwamba chama kipotee, hawakuruhusu hiyo hali itokee. Walikuwa wanakwenda kwenye maeneo ya mikusanyiko, kwa sababu wakati ule kama ilivyo sasa tumepigwa marufuku, wanajaribu kutupiga marufuku kukutana viongozi wa chama tukiwa kwa pamoja. Wale wanachama na viongozi wa ANC walikuwa wanakwenda kwenye misiba, waliunda timu za mpira, walikuwa wanaenda kwenye makanisa ili kuwapa nafasi ya kukutana na jamii, kuongea na jamii, ili kuwapa nafasi ya kuwa karibu na jamii. Na sisi kama chama kinachoshambuliwa na serikali kwa sasa, kwa lengo la kukiumiza, kwa lengo actually la kuonesha wanachama wetu kwamba chama kimesambaratika, na huku nyuma wakiwa na vyama walivyounda, ukiangalia mashambulizi yetu yanalenga kuwatisha wanachama kwamba chama kimeparaganyika, kimesambaratika. Kwa hiyo wanawaelekeza wanachama wetu waende kwenye vyama vingine ambavyo ni vyama mamluki vya serikali. Sisi tunawaelekeza wanachama wetu, chama hakiwezi kusambaratika, chama kiko imara, chama ni nyie, chama ni wananchi ambao wanatuunga mkono kwa sana, na mmeona kwenye ziara zetu hakuna chama chenye uwezo wa kuitisha wananchi wakaja kwa wingi kama chama chetu. Kwa hiyo msisambaratike, msitishike, msibabaike. Nendeni kwenye matukio ya kijamii, endeleeni na vikao vya chama kama tulivyoelekeza. Msitumie majengo tu yale ambayo yako kwenye board of trustee mpaka tutakapomaliza swala hili, lakini mnaweza kukutana kwenye maeneo mbalimbali, mfanye vikao vya kichama, mpande miti, mtembelee wagonjwa, toe damu, fanye nini ili chama chetu kiendelee kusukuma agenda za no reforms no election. Endeleeni kuvaa t-shirt zenye jumbe mbalimbali, jumbe za no reforms no election, ambayo ndio inawaudhi sana watawala mpaka wanababaika kwa kiwango hichi. Chama kinasisitiza kuwa nchi yetu inahitaji kufanyiwa mabadiliko ya mfumo, yani reforms ya uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mwezi Oktoba 2025. Chama chetu, sisi viongozi wakuu, mara zote tumekuwa tayari kwa mustakabali wa taifa letu. Tupo tayari kwa mazungumzo na majadiliano yenye lengo la kutufikisha kwenye kufanyika mabadiliko ili tusirudie uzoefu mbaya wa chaguzi zilizopita. Mabadiliko haya tunaendelea kuyadai kwa sababu ni hitaji la nchi na wananchi kwa kipindi hiki na si wakati mwingine. Hivyo Watanzania wote tuendelee kupaza sauti zaidi kuwa no reforms no election. Kuhusu kesi inayomhusu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, kwanza ieleweke kuwa Lissu sio muhaini. Tunaisihi serikali iondoe hii aibu kwa taifa. Serikali iache uonevu wa kuonea raia wake kwa kuwabambikizia kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Ni rai yetu kuwa serikali kupitia mwendesha mashtaka DPP wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa kuwa wao wanajua na Watanzania wanajua na dunia inajua kuwa Lissu sio muhaini. Kwa kumalizia, ndugu zangu wanachadema na Watanzania, chama chetu kinashambuliwa kwa nia ovu, kwa lengo la kutaka kukiua, kwa lengo la majaribu yote haya ni kujaribu kukiua chama, kukifuta chama au kukipoteza chama kwenye ramani za siasa. Nataka niwaambie uongozi wetu uko imara. Tundu Lissu mwenyekiti wetu ambaye yuko gerezani kwa sasa yuko imara. Viongozi wengine wote wa kamati kuu wako imara. Nataka niwahakikishie kwamba chama hakitatetereka.
Uungwaji wenu mnavyotuunga mkono ndio inayomtisha watu wanaotufanyia matendo ya kigaidi, ya kihaini, ya kidikteta kujaribu kukifuta chama chetu. Msitetereke, msibabaike. Tuko kwenye ukweli na tutashinda vita hii. Hii ni vita ya kurudisha nchi hii kwenye mikono yenu. Ni vita ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika kubadilisha maisha yenu. Ni vita ya kuhakikisha kwamba kama mtoto wa waziri anavyosoma vizuri na mtoto wako mwanakijiji asome vizuri. Ni vita ya kuhakikisha kwamba kama rais anavyotibiwa vizuri na wewe Mtanzania kwa kutumia rasilimali zetu utibiwe vizuri. Ni vita ya kuhakikisha kwamba kama mtoto wa mkurugenzi fulani anavyopata maji na umeme kwenye nyumba nzuri, na wewe mtoto wako na wewe upate maji na umeme kwenye nyumba unayokaa. Ni vita ya kuhakikisha kwamba na wewe usafiri kwa staha kama wengine wanavyosafiri. Kwa chama kinachopigana vita hiyo ni Chadema. Chama ambacho kimekataa kujiunga na wadhalimu kupoteza haki hiyo. Endeleeni kukiunga chama chetu mkono, msitetereke, msibabaike, msitishike. Msisikilize maneno ya watu wanaowaambia kwamba chama kinapotea au kinafanya nini. Chama kingekuwa kinapotea, kisingekuwa kinazungumziwa na kina Wasira kila siku wanazungumzia chama hiki. Hawazungumzi vyama vingine hivyo ambavyo hawasemi vinapotea. Hawazungumzi vikaragosi walivyoviunda. Wanazungumzia chama chetu kwa sababu chama chetu ni imara. Mikutano yetu nchi nzima imethibitisha hivyo. Upendo wenu zidi ya chama chetu, michango yenu ndio inasababisha tunashambuliwa. Tutawaelekeza njia mpya ya kuendelea kuchangia chama na kukiunga mkono ili shughuli ziendelee. Wakati huo tukiendelea na mapambano haya ya kesi kuhakikisha tunashinda. Asanteni sana, kuweni imara, msitetereke, sisi tuko imara. Asanteni, endeni kukiunga chama mkono. Mungu awabariki sana.